7, 2022, masaa ya saa 9, hapo Zimmerman, sub-county ya Kasarani, mjini Nairobi. Uliweza kutumia uume wako kuingiza kwa uke wa mtoto mdogo, miaka miwili. Ukweli ama uongo? Ukweli. Kwa vile ule mtoto ambaye anasemekana alinajisiwa kwa hospitalini na P3 form bado haijatoka, wanaomba niseme upelekwe Kasarani Police Station, uweze kuletwa kesho kotini ili uweze kusomewa maelezo. Uko na? Yes. Uh-huh. Eh? Yeah. Ulitupiwa kitu kwa mdomo? Eh?